watu 30,000 people. Yeah? Na kwa mara ya kwanza tukapata kitu ambayo mimi na Omtata kitu tunakubaliana, sio kawaida mimi na Omtata kupata kitu ya kubaliana. Lakini hii maneno ya IPZ na hii maneno ya Nasewa tukasikizana. Na tunataka kumwambia mheshimiwa Omtata, ni vizuri vile ulienda kotini. Na najua utaenda kotini tena. Mimi nimeleta 35,000 jobs hapa. Hiyo kotini imekuletea kazi ngapi kwa hawa watu wa Busia jamani? Eh? No, tuabiane ukweli. Mheshimiwa huku kaunya. Na unajua wakati nilikuwa huko Angurai tukua na Papa Odera, niliona vijana wako na bidii sana na wakatufukuza na mawe. Lakini hiyo 35,000 kutakuwa na watu wa Teso, wa Angurai, wa Simbachai na watu wote wa Busia, tuungane pamoja, tuendeshe nchi ya Kenya mbele, tuache siasa ambayo haina mwelekeo. Nikimaliza, my name is kanaitwa Musa hapa. Amehubiri amesema ile matoleo ambao Kain na Abel walitoa wakati matoleo ya Kain. Kuna kitu mimi tu moja nimesikia. Alisema wakati matoleo ya Kain ilikataliwa, Mungu alimwambia Kain, sasa kukataa matoleo ni kitu ya kufanya maandamano. Sijui kama hapa mmesikia. Mungu abariki na Mungu alinde. Asante sana.